supervisor wa Kagiwa Environment. Nilikuwa nakuja kuona hii barabara kwa ajili ya makaratasi. Nikakuta accident ikiwa inafanyika. Wakati TVS ilikuwa inatoka kwa mafuta. Na hii ingine boxer, hii ingine dayun, ilikuwa inatoka Kagio kwenda Barisu, kwenda Kutus. Ilikuwa na mbiu. Kwa hivyo akaanza ku overtake gari ilikuwa mbele ya na huyu TVS ilikuwa inatoka kwa mafuta. Kwa hivyo akakutana ana kwa na wakati huyo huyo akarushwa juu. Kurushwa juu akaangukia pande ile na lori ilikuwa inakuja. Kwa hivyo lori ikamwendea mkono. Kwa hivyo akaaga na huyo mwingine akavunjika miguu. Bila inaonekana ni mbio wamekuwa na mbio watu wa bikibiki haraka sana. Badala ya kwe hapa kwa spindi ile iko hapa hiyo spindi ilikuwa mbio sana. Kwa hivyo alimed na kunaonekana kuna mtu alikuwa na kapombe inaonekana ndio imemwagika hapo. Kwa hivyo kuna mtu alikuwa amekunywa sasa uwezi ukajua ni ya nani ile imemwagika. Wapunguze pombe kama unaendesha basketi pikipiki ndio tupunguze hii ajali. Tumesikia kuna accident. Tulikuwa kwa accident nyingine huko chini. Huko creep huko town. Sasa wakati tumekuja hapo tukapata hao wameondolewa. Sasa ukasikia kuna wengine huku pia wamefanyikiwa na accident. Sasa unajua tungefika tu ndo tujue ujue kama ni mtu unamjua kama si mtu umjui. Sasa vile tumekuja tumekimbia tumekuja tumepata accident imefanyika ya pikipiki mbili. Accident imefanyika ya pikipiki mbili. Mmoja tu mmoja mwenye pikipiki moja hatujamuona lakini mwingine tumemuona ambaye ndiye amefariki hapa. Leo ni mmoja wawili wamevunjika vunjika. Jana kangaru watu wanne walifariki. Na pia leo hapa nini wisdom. Kuna wengine Kagio kuna wengine wamefariki. Kuna mwingine amefariki na huyo mwingine akapokea kwa stage akabasuka mguu. So hii maneno inafaa iangaliwe vizuri. Hii barabara tumekuwa na shida mingi sana. Hii barabara ni washimu watu anduti sababu hii nduti inaonekana ni driver wa lori amegonga kutoka nyuma. Tukija nyuma imevunjika. So madriver wa lori washimu watu anduti hadi hapa siku nyingine nilipitia. Kuna jamaa alikuwa huyo jamaa nataka ku overtake lakini anakuja saidi yangu kabisa. Nikawa wako na uzoeano. Imekuwa mingi sana hii barabara. Watu wanne hata hii bridge tunashindwa kwani hii bridge hii daraja tunashindwa kwani itamaliziwa kujengwa nini? Hii bridge iko na miezi kama sita hii. Anakunywa direct. Hii bridge ni na sababu za accident. Watu wa magari kubwa watu heshimu wanaona sisi kama tusiwastumu. Unajua kama ni kabamba. Nikuulize. Wewe ndio ungekuwa